Rafiki msikilizaji, sasa tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi ya Jeni, msichana aliyechukiwa na familia yake, na baadaye walimfungusha ndoa na mbwa wa bilionea ili wapate milioni 12. Kama hujaiona sehemu ya kwanza na kuelekea link kwenye comment ili ukaiangalie, ni nzuri sana. Basi tunaendelea. Hapana, nilinong'ona. Ningependelea kubaki na mbwa mwenye laana kuliko kurudi kwa watu waliouza maisha yangu kama nyama sokoni. Kota alinitazama. Lakini wakati huu si kwa huzuni, bali kwa kitu cha joto zaidi. Matumaini. Wewe ni tofauti, alisema. Sikujua la kujibu. Lakini kitu ndani yangu, kitu kilichokuwa kimezikwa kwa miaka mingi ya maumivu, kilianza kusogea. Kitu cha laini. Kitu halisi. Jumba hilo halikuhisi tena kama gereza. Nilijikuta nikichunguza vyumba vipya vilivyojaa vitu visivyoelezeka. Vitabu vilivyonong'ona. Mishumaa iliyokuwa ikielea. Bustani iliyobadilika rangi kulingana na hisia zangu. Na Kota kila mara alikuwa karibu. Wakati mwingine akiwa mbali, wakati mwingine akiwa kimya akinitazama. Lakini daima karibu. Nilianza kuzungumza naye zaidi. Si kwa sababu nililazimika, bali kwa sababu nilitaka. Alinisikiliza nilipomwambia jinsi mama alivyosema mimi ni bure. Hakuniambia kuwa na nguvu. Alisema, hukustahili hilo. Na alimaanisha. Siku moja asubuhi, nilishuka chini na kukuta meza ya chakula cha asubuhi ikiwa imetandikwa kwa watu wawili. Kota alikuwa ameketi mwisho wa meza akiningojea. Aliponiona alisimama. Je, ungependa kushiriki nami kiamsha kinywa? Nikatabasamu. Ningependa. Mwanzoni tulikula kwa kimya. Lakini kisha tukaanza kucheka. Nilimwambia jinsi nilivyowahi kuficha ripoti ya kaka yangu ili nijisikie kama mimi pia nilikuwa nikienda shule. Alitoa sauti ya kuguna ya chini, si kama hasira bali kwa huzuni. Hiyo si ya kuchekesha, Jeni. Ulipaswa kuwa shuleni. Hasira yake haikunishtua. Ilinifariji. Ilishiria kwamba alijali. Baada ya kiamsha kinywa, sauti yake ikabadilika. Kuna kitu nataka kukuonyesha, alisema. Chumba cha siri. Tukatembea nyuma ya maktaba, tukateremka kwenye ngazi nyembamba zilizopambwa na mwanga wa dhahabu. Mwisho wa ngazi kulikuwa na chumba cha kioo kikiangaza kutoka ndani. Katikati ya chumba hicho kilikuwa kimetulia ua moja kubwa la waridi la dhahabu lililo hai kwa namna fulani. Nini hiki? Nilinong'ona. Hii, alisema kwa sauti ya pole, ndiyo moyo wa laana. Akanigeukia, macho yake yakiwa yamejaa huzuni. Kama waridi hili litakufa kabla sijapendwa kwa dhati. Si kwa huruma, si kwa hofu, bali upendo wa kweli. Basi nitabaki hivi milele. Rafiki yangu msikilizaji, kabla hatujaendelea na simulizi yetu, naomba ulike video yangu ili kunipa moyo. Asante sana. Nilitazama maua hayo yakimeta. Nikashindwa kupumua. Kwa sababu wakati huu haikuwa tu hadithi yake. Ilikuwa yangu pia. Usiku huo sikuweza kulala. Niliketi dirishani nikitazama mwezi ukipanda, mkubwa wa fedha, uking'aa kama siri angani. Sikuacha kufikiria kuhusu waridi la dhahabu, namna lilivyomeremeta kama lilikuwa lina hema. Kila petali ilipotikisika lilihisi kama mnong'ono, kama onyo. Je, ni aina gani ya maumivu inaweza kufunga nafsi ndani ya mwili wa mnyama? Ni aina gani ya laana inayohitaji upendo, si uchawi, kuivunja? Kota hakuwa amesema mengi baada ya kuniambia kuhusu ua lile. Aligeuka na kuondoka, mabega yake yakiwa yameshuka chini. Lakini huzuni yake ilibaki. Iliizunguka kasri kama ukungu mzito. Lazima nipendwe kwa dhati, alisema, vinginevyo nitabaki hivi milele. Lakini mtu anawezaje kumpenda mtu ambaye hamwelewi kabisa? Anawezaje mtu kumpenda mnyama? Asubuhi iliyofuata nilielekea maktaba tena nikitafuta majibu.
Vitabu vilifunika kila ukuta, vingine vikiwa na vumbi, vingine vikiwa vinang'aa kwa mwanga wa ajabu. Vidole vyangu viligusa mgongo wa kitabu kimoja na mara kikasisimka, kilikuwa kinapiga kama moyo. Nilikichomoa. Kichwa chake kilikuwa Laana ya mwana wa kifalme aliyesahaulika. Nikakifungua kwa uangalifu. Kurasa zake zilieleza hadithi ya kijana wa kifalme, mkarimu lakini mwenye kiburi, mwenye nguvu lakini mpweke. Siku moja mwanamke mzee maskini alifika mlangoni kwake akiomba hifadhi. Akamcheka, akamwita mbaya, akamdhihaki. Lakini hakuwa ombaomba tu, alikuwa mchawi. Na usiku huo alimlaani kuishi kama mnyama hadi siku ambayo mtu mmoja anaweza kuona zaidi ya manyoya, meno na hasira, kuona mtu aliyefichwa ndani. Nikageuza ukurasa wa mwisho. Maneno yakameremeta kwa dhahabu. Ni aina safi kabisa ya upendo, ule wa kweli, wa hiari, bila masharti, ndio unaweza kuivunja laana. Nikakifunga kitabu, moyo wangu ukidunda kwa kasi. Hii haikuwa hadithi tu. Hii ilikuwa kota. Na sasa, kwa namna fulani, hii ilikuwa hadithi yangu pia. Usiku huo nilimkuta bustanini peke yake chini ya nyota. Waridi waliomzunguka walikuwa waking'aa kwenye mwanga wa mwezi. Alikuwa bado anatazama anga, kama kuna majibu aliyoyapoteza huko juu. Sikusema neno. Nilisogea mbele polepole, kisha nikanyoosha mkono wangu. Cheza nami, nilisema kwa sauti ya taratibu. Alinitazama kama nimesema uchawi, macho yake yakiwa yamejaa mshangao, maumivu na matumaini. Cheza, aliuliza. Jeni, mimi si mtu wa kuchezewa. Nilikatikisa kichwa. Sikuuliza unaonekana kama nini. Niliuliza tu, ucheze nami. Polepole, akiwa na mashaka, aliweka mguu wake mkubwa ndani ya mkono wangu. Mguso wake ulikuwa mgumu, mzito, lakini sikumwachia. Nikamuongoza hadi uwanja wa wazi chini ya mti wa mkungu mzee. Hakukuwa na muziki, ila sauti ya upepo ukitikisa matawi, sauti ya nyasi na mapigo ya moyo wangu. Tulianza kutembea kwa polepole, mwendo wa kupepesa. Hatua zake zilikuwa za mashaka, lakini nilibaki. Nilikumbatia. Na kisha kitu kikaanza kutokea. Uchawi. Bustani ilianza kuangaza. Miale midogo ya mwanga ilinyanyuka ardhini kama nyota zilizotoroka angani. Waridi walifunguka zaidi. Hewa ikajaa harufu tamu na joto. Na mahali fulani mbali, sauti ya muziki ilianza kuelea, si kutoka kwenye ala, bali kutoka kwenye kasri lenyewe. Kota alinitazama. Kwa mara ya kwanza, kweli alinitazama. Wewe si kama yeyote niliyekutana naye, alisema kwa sauti ya chini. Nikatoa tabasamu la kweli. Mimi ni msichana tu, aliyesahaulika. Kama wewe. Uso wake ulibadilika. Huzuni haikuondoka, lakini ilitulia. Tulicheza hadi nyota zilitoweka. Hadi mwezi ulizama nyuma ya miti. Na tuliposimama alininamia. Inama halisi kama mwana wa kifalme. Asante, alinong'ona. Kwa kuniona. Na kwa mara ya kwanza maishani mwangu nilijihisi kuonekana. Nilijihisi kuchaguliwa. Na nikajua bila shaka hadithi hii haikuwa kuhusu laana au waridi au mnyama. Ilikuwa kuhusu kuwa mzima tena. Asubuhi iliyofuata niliamka kwenye kitanda laini zaidi nilichowahi kulala nacho. Mashuka ya hariri. Mto uliotoa harufu ya waridi. Mwanga wa jua uliingia kupitia mapazia ya velvet. Kwa sekunde chache nilisahau kila kitu. Laana, kasri, maisha ya zamani. Lakini nilipotazama kioo kilichokuwa ukutani, kitu kilitokea. Uso wa kioo ulianza kutikisika kama maji. Kisha polepole sura ilianza kujitokeza. Mwanamke. Alikuwa na nywele ndefu za fedha, ngozi kama mwezi, na macho yaliyong'aa kwa nguvu na huzuni. Tabasamu lake lilikuwa la upole, karibu na la mama. Jeni, alisema kwa sauti tulivu. Unabadilisha kila kitu. Niliganda nikisogea nyuma. Wewe ni nani? Nilinong'ona. Mimi ni mlezi wa mahali hapa, alijibu.
Kasri hili lilijengwa juu ya uchawi, mapenzi na sadaka. Lakini lilikuwa limelala mpaka ulipofika. Kwani kwa nini mimi? Nilinong'ona. Mimi ni msichana wa kawaida. Msichana ambaye hakutakiwa na mtu yeyote. Msichana aliyekuwa anauzwa kwa pesa. Macho yake yalisinyaa kwa huzuni. Hapana. Wewe ni zaidi ya hivyo. Una zawadi adimu. Moyo unaouona mbali ya uso. Moyo ambao unaweza kupenda hata baada ya kuumizwa. Macho yangu yalianza kujaa machozi. Wewe ndiye uliyemlaani Kota, sivyo? Tabasamu lake likafifia. Ndiyo, alisema kwa uchungu. Alihitaji kubadilika. Na kwa muda mrefu alikataa. Nilidhani laana ingeisha kwa muda. Lakini kiburi kina mizizi mirefu. Nilimeza mate kwa nguvu. Unadhani nitaweza kuivunja? Alinyamaza kwa muda. Kisha taratibu, umeanza tayari? Nilitetemeka. Sijui kama nampenda. Najua tu simchukii. Hiyo inatosha, alisema. Kwa sasa. Lakini ghafla uso wake ukabadilika. Kivuli kikaanguka juu ya sura yake. Lakini jihadhari, giza linakuja. Pumzi yangu ilikata. Unamaanisha nini? Lakini alikuwa tayari anapotea. Amini moyo wako, Jeni. Utaona pale ambapo akili yako itaogopa. Kisha kioo kikawa kimya. Na sura yangu tu ndio iliyokuwa ikinitazama. Ya hofu. Ya kutokujiamini. Ya mtu aliyekuwa anakuwa. Nikageuka kutoka kwenye kioo hicho, moyo ukidunda kwa nguvu. Siku 2 zilipita tangu yule mlezi aongee nami kupitia kioo. Sikuwa nimemwona Kota tangu usiku wa densi yetu. Meera alisema alikuwa na mawazo mengi. Alikuwa akitembea peke yake. Akitazama anga. Hakula. Hakusema neno. Nami nilikuwa na hofu. Si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya hisia hii mpya ndani yangu. Je, nikisema jambo lisilofai? Je, nitaharibu kila kitu? Je, mimi si wa kutosha kuvunja laana? Kwa hiyo nilibaki bize. Nikamsaidia Meera kupiga pasi mashuka. Nikafagia kona za kasri ambazo tayari zilikuwa safi. Lakini moyo wangu haukuwa mahali pamoja. Ulikuwa na Kota. Kisha mchana mmoja, mhudumu mmoja aliingia kwa kasi kwenye chumba cha kufulia. Alikuwa anavuta pumzi kwa nguvu. Mikono yake ikishika bahasha. Hii imefika sasa hivi, alisema. Ni yako. Alinipatia. Nilitazama maandishi kwenye bahasha, sikuweza kusoma, lakini nilijua ni kutoka kwa mama. Bahasha ilitoa harufu ya nyumbani. Vumbi, moshi, mafuta ya taa. Mikono yangu ikatetemeka. Nikamtazama Meera. Tafadhali, unaweza kunisomea? Nilimwomba kwa sauti ya chini. Alitikisa kichwa, akafungua bahasha kwa uangalifu. Macho yake yakasoma polepole. Uso wake ukabadilika. Mwanzoni kuwa laini. Kisha kuwa wa huzuni. Kisha kuwa kimya kabisa. Kisha akaniangalia. Inasema, akaanza kusoma. Jeni, kaka yako Colin ameugua tena. Upasuaji ulimsaidia. Lakini madaktari wanasema anahitaji matibabu zaidi. Hatuna pesa tena. Tafadhali, tunakuomba. Zungumza na yule tajiri uliyeolewa naye. Mwombe msaada. Wewe ndiye tumaini letu la mwisho. Mama yako. Huo tu. Hakukuwa na. Unaendeleaje? Tunakukumbuka. Tunasikitika kwa yote yaliyopita. Ni ombi lingine tu. Matumizi mengine. Kama bado nilikuwa daraja lao la kupita. Mikono yangu ilikaza kona za meza kwa nguvu. Meera akafunga barua polepole na kuiweka kando kana kwamba ni kitu cha kuvunjika. Uko sawa? Aliuliza kwa sauti ya pole. Nilikitikisa kichwa.
Niko sawa. Lakini sauti yangu ilivunjika. Sikuwa sawa. Usiku huo nilienda tena bustanini. Mti ule ule. Mwezi ule ule. Na pale akawa yupo Kota. Hakusema kitu mara moja. Lakini alipoona nilifika hakugeuka. Lakini pia hakunitazama mbali. Jeni, alisema ndani ya akili yangu, sauti yake ikiwa ya chini na ya kuchoka. Asante kwa kunijali. Alikuwa amesimama chini ya mti ambapo tuliwahi kucheza. Manyoya yake meupe yakiwa ya fedha chini ya mwanga wa mwezi. Macho yake ya buluu yakiwa yamejaa mwanga wa majonzi. Sijalaaniwa kuwa mnyama tu, alisema. Nimehukumiwa kuishi nusu ya maisha. Nikifuatwa na hatia, kimya na upweke. Akatazama nyota. Lakini kuna kitu kinabadilika. Sikusema neno. Sikuweza. Usiku tuliocheza, alisema, karibu nigeuke. Nilihisi karibu niwe mtu tena. Lakini uchawi ukatoweka tena. Kisha akanigeukia. Wewe ndiye ufunguo, Jeni. Moyo wako, maumivu yako, tumaini lako vina nguvu kuliko uchawi. Machozi yakaanza kunilenga. Lakini sielewi. Mimi ni nani hata? Akasogea karibu. Hapana. Wewe ni kila kitu ambacho hawakuwahi kuona. Kila kitu walikikandamiza. Na bado unang'aa. Kisha sauti yake ikabadilika, ilianza kuwa na haraka na hofu ikaanza kusikika ndani yake. Kuna kitu kinakuja. Jaribio. Wakati ambao utalazimika kuchagua mimi au uhuru wako. Niliganda. Unamaanisha nini? Akatikisa kichwa. Si sasa. Lakini wakati huo ukifika, natumaini moyo wako utakuchagua vyema. Na pale katikati ya bustani iliyojaa waridi, mwanga wa mwezi na hofu isiyoneneka, nilijua kitu kimoja. Moyo wangu haukuwa wa kwangu tena peke yangu. Usiku huo anga liligeuka kuwa jeusi. Hakukuwa na nyota. Hakukuwa na mwezi. Ni mawingu tu, mazito na yanayochafuka, kama kitu cha kale kilikuwa kimeamka. Halafu dhoruba ikaanza. Upepo ulivuma kama milio ya mbwa mwitu. Mvua iligonga madirisha kama ngumi. Radi ilipasua anga kana kwamba anga linapasuka vipande. Singeweza kulala. Dhoruba ilihisi hai. Ilihisi njaa. Ilihisi ya hasira. Halafu mlango ukagongwa. Sio Mera, bali Jake, mkono wa kulia wa Kota. Uso wake ulikuwa mweupe. Sauti yake ilikuwa ya dharura. Njoo nami, alisema. Sasa hivi. Moyo wangu ukaruka. Kuna nini? Nini kinatokea? Inatokea, alisema. Dhoruba inailisha laana. Anapoteza udhibiti. Akaniongoza kupitia korido zenye mishumaa. Tulipita njia ambayo sikuwa nimewahi kuona hapo awali. Kuta zilikuwa zinapiga kama moyo, zikimulika kwa alama zisizojulikana zinazoangaza taratibu. Mwisho wake kulikuwa na mlango wa chuma mzito wenye alama zilizochomwa moja kwa moja kwenye metali kama vilivyowekwa kwa moto. Ndani yake alikuwepo Kota. Lakini hakuwa Kota yule niliyekuwa namjua. Alikuwa mkubwa zaidi, mara 2 ya kawaida yake. Manyoya yake yalikuwa yakimeta kwa umeme wa fedha. Macho yake yalikuwa yakimetameta dhahabu. Hakuwa akitembea. Alikuwa anatetemeka. Alikuwa anakunguruma. Alikuwa anapigana. Si na mtu mwingine, bali na kitu kilicho ndani yake. Anapambana, Jake alisema. Lakini dhoruba inaifanya laana kuwa na nguvu zaidi. Nikasogea mbele nikiwa nimeshikwa na hofu. Lakini kitu ndani yangu kilikuwa kinanivuta karibu. Anaweza kunisikia, nilinong'ona. Ndiyo. Jake alitikisa kichwa kwa haraka. Anajua uko hapa. Macho ya Kota, yale ya dhahabu, yakanikamata. Kulikuwa na hofu ndani yake. Uchungu.
Angeweza kuniua kwa sekunde, lakini hakuwa na nia hiyo. Alikuwa akiogopa. Alikuwa akinipenda. Piga hatua mbele, Jake alisema kwa sauti ya haraka. Mshike. Mwite. Mfanye ajisikie kuwa hayuko peke yake. Nikanyosha mkono wangu ukitetemeka. Nikaweka mkono wangu juu ya manyoya yake. Ilikuwa moto. Ilikuwa umeme. Ilikuwa hai. Huko peke yako, nilinong'ona. Una haja ya kupigana na hii peke yako tena. Akaleta mlio wa huzuni. Hol kali iliyotikisa sakafu. Na kuona, nilisema kwa sauti ya juu sasa. Sio mnyama. Sio laana. Wewe. Pumzi yake ikapungua kidogo. Sikuogopi, nilisema. Nimechagua kubaki. Upepo nje ukaongeza kasi. Mishumaa ikatikisika. Alama ukutani zikaanza kupiga kama mapigo ya moyo. Na kisha vitu vikawa kimya. Kunguruma kukaisha. Kutetemeka kukapungua. Na Kota akaanguka kando yangu, akipumua hai. Asubuhi ilipofika, dhoruba ilikuwa imeisha. Anga lilikuwa la kijivu tupu, kama limechoka kulia. Nilibaki kando ya Kota hadi alipopumua kawaida tena. Hakubadilika kuwa mwanadamu, lakini kitu kilikuwa kimebadilika. Alionekana kuwa mwepesi, sio huru, lakini karibu. Jake aliniwekea blanketi mabegani. Umefanikiwa, alisema kwa sauti ya kushangaa. Hapana, nilijibu polepole. Yeye ndiye aliyefanikiwa. Alihitaji mtu tu wa kumwamini. Kota alisogea. Macho yake ya buluu yalikutana na yangu. Mara hii kwa utulivu. Asante, alisema kwa sauti dhaifu. Kwa kubaki. Kwa kuamini. Kwa kuniokoa dhidi ya nafsi yangu. Nikamsogelea. Uko sawa? Niliuliza. Hakujibu mara moja. Kisha akanitazama vizuri. Hicho kilikuwa kilele cha mwisho, alisema. Jaribio la mwisho. Sio la nguvu. Sio la damu. Bali la moyo. Akainuka taratibu. Sauti yake ikawa nzito, ya kale, ya kina. Usiku wa leo utaona ukweli wangu. Sehemu ya mimi ambayo hakuna mwingine aliyewahi kuiona. Na hakuna aliyewahi kuipona. Baridi ilinikimbia mgongoni. Kota, unamaanisha nini? Akasogea karibu. Sauti yake sasa ilikuwa ya upole. Usiogope kile utakachokiona. Kumbuka tu mimi ni nani. Jioni ilipofika, nilialikwa kwenye ukumbi mkuu wa kasri. Milango mikubwa ilifunguka yenyewe kwa utaratibu wa uchawi. Chumba kilikuwa giza. Taa pekee zilikuwa mishumaa inayozunguka hewani kama nyota. Na pale katikati ya chumba alikuwa Kota. Alisimama kimya, akiningojea. Mwili wake uliangaza kwa alama za ajabu zinazometameta kwa mwanga wa dhahabu. Hazikuwa alama za kawaida, zilikuwa kama mishipa ya mwanga zinapita kwenye ngozi yake. Nikasogea taratibu ndani ya ukumbi. Kota, nilinong'ona. Akaangalia juu. Macho yake ya buluu yalimeta zaidi ya kawaida. Sauti yake, siyo ya mdomoni bali ndani ya kichwa changu, iliangaza kila kona ya nafsi yangu. Huyu ndiye mimi wa kweli. Kisha ikaanza. Mwili wake ukaanza kuinuka juu ya sakafu. Mwanga ukamzunguka kama moto wa dhahabu. Umbo lake likabadilika. Sio kuwa mbwa. Sio kuwa binadamu. Kuwa kitu kingine. Kitu cha kale. Kitu kilichojaa nguvu. Kitu cha kushangaza. Mabawa yakachomoka mgongoni mwake, yakimetameta kwa mwanga wa dhahabu. Pembe zenye kung'aa kama kioo zilijitokeza kutoka kwenye paji la uso wake. Mikono yake ikatoa miale, alama zikimetameta. Alielea hewani, si mwana wa kifalme tena. Si mnyama. Kiumbe wa hadithi. Mungu. Mchawi. Mwanadamu.
yote kwa pamoja. Sauti yake ilitingisha ukumbi mzima, lakini haikuwa ya sauti. Ilikuwa ya uwepo. Je, bado unaniona, Jeni? Machozi yakanijia. Kifua changu kikauma. Ndiyo, nilijibu kwa sauti ndogo. Ninakuona. Akatua chini taratibu, mwanga ukipungua. Mwili wake ulikuwa bado wa kuvutia, lakini ulikuwa ukitetemeka. Basi njoo, maliza. Nikapiga hatua mbele. Kila hatua ikawa chaguo. Kila hatua ikawa ushahidi wa moyo wangu. Nilifika mbele yake. Nikanyosha mkono. Nikamshika. Ninakuchagua, nilisema. Katika kila umbo. Katika kila kivuli. Milele. Na kwa sekunde ile laana ilianza kupasuka. Upepo ukapuliza kutoka ndani ya kuta. Mishumaa ikapiga kando. Ukuta ukaanza kumeta kwa alama za kale. Kota akaanguka magotini. Mwanga ukatoka kwenye kifua chake, mikono yake, macho yake. Nilikimbia kumkumbatia. Kota, shikilia, nililia. Alinishika kwa nguvu, mwili wake ukitetemeka. Alama zake zikalipuka kwa mwanga. Kisha kimya. Mwanga wa dhahabu ukatanda sakafuni kama mvua ya jua. Mishumaa ikarudi tulivu. Kuta zikaacha kumeta. Na Kota akazimia mikononi mwangu. Lakini mara hii hakuwa aking'aa. Hakukuwa na pembe. Hakukuwa na mabawa. Kulikuwa na ngozi. Pumzi. Mwanadamu. Alifumbua macho polepole, macho yale yale ya buluu, lakini sasa yalikuwa wazi. Takatifu. Mimi, sauti yake ikavunjika kwa kicheko cha kushangaa. Nipo huru. Machozi yakatiririka usoni mwangu. Sisi sote, nilisema. Tupo huru. Alinishika uso kwa mikono yote miwili, mioyo yetu ikigonga kama sauti moja. Umeifanya, alisema. Kweli, umevunja laana. Nikatikisa kichwa na kusema kwa tabasamu. Sio mimi tu. Sisi wote wawili. Na kuanzia pale, kila kitu kilibadilika. Kasri lilianza kung'aa kama msimu wa masika. Wahudumu walianza kutabasamu. Milango iliyokuwa imefungwa kwa miaka ilifunguka yenyewe. Sikuwa mfungwa tena. Nilikuwa mgeni wa heshima. Rafiki. Malkia, kama Meera alivyopenda kuniita kwa utani. Na Kota alitembea ukutani si kama mnyama wala Mungu, bali kama mwanaume aliyepata tena nafsi yake. Nilijifunza kusoma. Nilijifunza kuandika. Nilicheza bustanini bila viatu. Nilicheka hadi tumbo likauma. Nilitazama kwenye kioo. Na kwa mara ya kwanza sikuona msichana wa aibu. Sikuona mzigo. Niliona msichana aliyewahi kuwa kivuli. Sasa akiwa nuru. Nilikuwa naanza kupona. Nilikuwa nyumbani. Kisha hodi. Meera alivunja mlango wa chumba changu kwa nguvu. Uso wake ulikuwa mweupe kama karatasi. Jeni, alisema kwa sauti ya kupumua. Unahitaji kuja sasa hivi. Hakunipa muda. Alinishika mkono na kunivuta kupitia korido za kasri, korido ambazo sikuwa nimewahi kupita. Mrengo wa magharibi. Hewa ilikuwa baridi. Na ilijaa mvutano, hewa nzito kama mvua kabla haijanyesha. Tulipoingia kwenye chumba kikubwa, niliganda. Wazazi wangu walikuwa wamesimama pale. Mama yangu alikuwa ameshikilia pochi yake ya zamani, ile ile aliyokuwa nayo miaka yote. Alikuwa anaishikilia kwa nguvu, kana kwamba ndiyo tumaini lake la mwisho. Baba alikuwa anavaa tabasamu, ile tabasamu ya uongo niliyoifahamu vizuri. Jeni, mama alisema kwa sauti ya upole, kana kwamba hakuwahi kuniuza kwa mnyama. Tulituma barua. Hukujibu. Kwa hiyo tukaja. Sikusogea. Colin ameugua tena, alisema kwa sauti ya kuvunjika. Madaktari wanasema ni mbaya zaidi safari hii. Tunahitaji msaada. Tafadhali. Nilirudi hatua moja nyuma.
Baba alisogea mbele. Tumesikia mume wako mbwa yule mtu ana vyumba vya hazina. Dhahabu, almasi, kila kitu. Tuonyeshe. Tafadhali. Kota aliingia. Sasa akiwa binadamu. Akiwa mtulivu. Lakini macho yake yalikuwa ya barafu. Hamtakiwi kuwa hapa, alisema kwa sauti ya chini. Mama alifumbua macho kwa mshangao. Subiri, umeolewa na mtu? Tulidhani ni mbwa. Niliwatazama. Hakukuwa na machozi. Hakukuwa na hofu. Hakukuwa na upole. Mlinikabidhi kwa mbwa, nilisema. Na ndiyo sababu laana ilivunjika. Kwa hiyo asanteni kwa kunionyesha mahali nilipohitaji kutoroka. Baba alisogea mbele akijaribu kurekebisha sauti yake. Sisi bado ni wazazi wako, Jeni. Tunakupenda. Tulikosea, lakini sauti yangu ilikatisha yake thabiti. Hamkunipenda. Mlinitumia. Na mimi siko chini yenu tena. Kota alisogea karibu yangu, mkono wake ukiwa kwenye mgongo wangu akinituliza. Inatosha, aliwaambia. Ondokeni. Uso wa mama yangu ulibadilika kuwa hasira. Wewe ni mtoto asiye na shukrani, alipaza sauti. Baba akanikazia macho, akiinua mkono wake kama alikuwa karibu kunipiga. Lakini Kota alisogea mbele kwa hatua moja tu. Hakupiga kelele. Hakubadilika. Hakutoa miale. Lakini nguvu yake ilifunika chumba. Ukimgusa tena, alisema kwa sauti ya chini lakini ya tishio, nitamsahau huruma. Kwa mara ya kwanza maishani mwao waliogopa. Kota hakuwa na haja ya kubadilika kuwa mnyama. Hakutakiwa kuthibitisha chochote. Na mimi nilisimama wima. Sauti yangu ikawa thabiti. Walinzi waliingia. Wavulana wa sura ngumu waliovaa suti nyeusi. Hawakusema kitu. Hawakuhitaji kusema. Waliwaondoa wazazi wangu kutoka kasri hilo. Hakuna aliyegeuka nyuma. Hakuna aliyeaga. Baada ya wao kutoka, Kota hakuongea mara moja. Alinisindikiza kurudi chumbani kwangu kimya. Lakini mkono wake haukunitoka. Alipofika mlangoni, nilimwangalia juu. Uko sawa? Niliuliza. Alitikisa kichwa. Mimi niko sawa. Lakini kilicho muhimu zaidi, wewe uko salama sasa. Utatendewa namna hiyo tena. Akanipiga busu kwenye paji la uso. Kubwa, tulivu. Tulisimama pale katika ukimya wa watu wawili waliowahi kuvunjika. Sasa wakijifunza kujijenga tena pamoja. Kwa mara ya kwanza nilihisi neno hilo. Nyumbani. Siku moja asubuhi, Kota alinichukua tena bustanini. Bustanini ambapo kila kitu kilianza. Jua lilikuwa laini. Maua yote yalikuwa yamechanua. Waridi walipepea kwa upepo. Kila petali iling'aa kwa mwanga. Ilihisi kama bustani yenyewe ilikuwa inashikilia pumzi. Chini ya mti ule ule tuliodansi, Kota alisimama. Kisha akageuka. Akapiga goti moja. Mkononi mwake kulikuwa na pete ndogo ya dhahabu, rahisi, ya heshima, lakini iling'aa kama ilikuwa imesubiri maisha yote kwa ajili ya hii. Jeni, alisema kwa sauti ya taratibu. Sio kwa sababu nilikuwa na laana. Sio kwa sababu nilihitaji kuokolewa. Lakini kwa sababu ninakupenda. Macho yangu yakajaa machozi, sio ya uchungu wala ya hofu, bali ya uhuru. Ya uchaguzi. Nikatabasamu. Ndiyo, nilinong'ona kwa moyo mzima. Hatukuwa tumevunjwa tena. Tulikuwa tumekamilika. Sio kwa sababu tuliokolewa. Sio kwa sababu tulikuwa wa thamani. Lakini kwa sababu tulichaguliwa. Kwa sababu tulipendwa. Bila masharti. Na kwa mara ya kwanza maishani mwangu, nilihisi kuwa na thamani. Bila kuwa kitu chochote kingine isipokuwa mimi. Nilizaliwa katika nyumba ambayo haikuniona. Nililelewa kama mzigo, si kama mtoto.
Lakini sikukubali kubaki kivuli. Niliuzwa kwa pesa. Nilitolewa kama sadaka kwa mnyama. Lakini hapo ndipo hadithi yangu ilianza, si ilipoishia. Kwa huruma yangu, laana ilivunjika. Kwa moyo wangu, mlango wa uhuru ulifunguka. Na kwa mara ya kwanza nilipendwa bila masharti. Kota hakuniokoa. Sisi tuliokoana. Sisi wawili waliotengwa na ulimwengu, tulikutana pale bustanini na tukachagua kupendana. Sasa najua si lazima uzaliwe kuwa malkia ili uwe mmoja. Unahitaji tu moyo wa kuishi tena baada ya kuvunjika. Hii ndiyo hadithi yangu. Hadithi ya Jeni. Si ya uchawi tu, bali ya mabadiliko ya kweli. Na kama wewe umewahi kuhisi kama mzigo au kusahaulika, nataka ujue bado unaweza kuwa mwanga. Nashukuru kwa kusikiliza hadithi yangu. Na kama imekugusa penda video hii na jisajili. Kwa sababu kila moyo una hadithi na hii ilikuwa yangu. Rafiki yangu msikilizaji, kama umependa hadithi hii, hakikisha una like video yangu ili unipe nguvu ya kuweka simulizi nyingine. Na nakuomba subscribe kwenye channel yangu kwa hadithi nyingine zinazovutia kama hii. Asante sana, uwe na siku yenye amani.